Ba kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amempasha hasimu wake Rais William Ruto kwamba Kenya si taifa la kuendeshwa kiimla. Odinga alikuwa akirejelea kisa cha juzi cha kuvamiwa kwa aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i nyumbani kwake hapa Nairobi. Mwanahabari wetu Vincent Odor anaripoti kuhusu msukumo wa Raila Odinga na timu Azimio katika kaunti ya Kisii waliposhinikiza serikali ya Ruto ijiuzulu. Ilikuwa hapa Kisii nyumbani mwa aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i ambapo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliamua kuipapura serikali kuhusu kilichojiri Karen siku tatu zilizopita. Raila anasema maafisa wa serikali iliyoondoka wanalengwa kisiasa na utawala wa Ruto. Hatuwezi kuwa na Kenya ambaye inatawaliwa na wezi, ambao vile vile majambazi hawana heshima na uhuru wa Kenya. Mukikata shauri, ushindi wa baba umurudie na serikali bandia yenda wapi? And we want to be able to look at each other in the face, each other, to say, are we going to stand for democracy ama tutawacha cannibalization? In effect, I consider this a treasonable act. Kwamba kiongozi anaweza kuharibu hali ya demokrasia kinyume na katiba. Viongozi na wandani wa Raila wakimsuta Rais Ruto kwa kile walichotaja kuwa ni kuendesha serikali isiyo muheshimu Mkenya wala sheria za nchi. The people of this region agree to work with all other people in other parts of Kenya to ensure that Kenya does not revert to a single party dictatorship, but remains a multi-party democracy that respects the rule of law and rejects personal rule. Aidha, Raila na kikosi chake walishikilia kuwa kamwe hawatafyata midomo wakati Ruto analigeuza taifa kuwa la utawala wa chama kimoja. Itakumbukwa kumeshuhudiwa kubomoka kwa mnara wa Azimio kwa kuwapoteza baadhi ya wanachama wake. Lolote likifanyika kwangu ama kwa mtu yote ya familia yangu, serikali ya huyo majambazi iulizwe. Kwa sababu tutakaa na baba hapa kwa hapa mpaka mwisho. Lakini tuko hapa kisi leo kuambia William Ruto, sigana na Matiang'i. Sigana na Matiang'i. Wangapi wanasema sigana na Matiang'i? Sigana na Matiang'i. Wazungumzaji wa leo katika uga wa Kisii wamemchonga aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae, wanayemkashifu kwa kufanya ubia na Rais William Ruto. Vincent Odur, NTV.